Honor, why are you like this? Eh? Tell me what happened. Ruby, oh really? Seriously? Ruby. Angalia vile unaka. Ruby, why? Oi, oi. Why are you so sad? Ebu, we need to go. Inuka tuende. Smile for me, Ruby. Ruby, smile for me. Smile for me first, Ruby. Smile for me. Ebu, tuende. You should smile for your baby. Yeah. Where you go? Yeah, let's go. Inuka. There goes my baby. My baby. Inuka, tuende. Wait, baby, there's something I want to tell you. Najua kwa nini kina dada kuna yule anaweza kuja mara moja. Lakini ukamkumbuka mara nyingi. Wait. I'm not finished. Okay. Vile kuna yule anaweza kuja mara nyingi. Lakini ukamkumbuka mara hii. Good, mara moja. To be honest, I don't even understand what you say. Why are you even talking me English? Why are you even talking English with me? Let's go. Ama unafikiri mimi sijasoma. I'm a very learned friend. Sorry. Excuse me, nikikuongelesha lugha ya nyumbani unanijibu lugha ya nyumbani. African language for African language. Okay. Vile vile ukitaka tufanye Kifaransa, tufanye Kifaransa. Okay, hey. Almost there. Come on, I understand. Fungo is kwate. What? I have a key. Kiss. Seriously, babe. Oh, kiss, yeah, fungo. Oh. You need to get in. Yeah. No. Okay. Is it kwate? Shit! What the fuck? Tony! Umenitafikia kwa nguo ya white. Seriously? Nzuri. Sija kutafikia kidheri. Ati sio kidheri. Angalia kenye umenifanyia after nimekutoa huko nje. Unajua vinyo ulikuwa unakaa? Namka bado safari ndugu yangu. Ana hatujafika ba. Actually nimetoka kwenye kibanda hapa kuangalia kama kuna chakula lakini hamna. Itabidi tujikaze hivyo bana. Changamke. Oh, na by the way. The reason mbona nimekuleta hivi atakani mbali na date on the base yangu ndio upate kujua because as I promised. Nataka kushuhudia ile wakati wanadu. Piga. Get to know the work that I do. Ndio maana basi kama brasa muhimu pia ujue kwenye na tunapiga mauradi bana. Yaani tangu tuanze kuzungumza leo ndio umezungumza kitu cha maana. Na vile unasema kwamba nije place yako inakuwa kitu ambacho ni cha maana sana. Kama basi marafiki kwanza unasema kwamba tunaaminiana sababu hata pia nimesha kuleta kwangu ukaona vile ambavyo naishi. Pia ni vizuri, usiogope. Eh? Hata kama unalala chini inakuwa vizuri na kuja tunaona. So Ramsi alale chini. Anyway. Sasa. By the way, tangu tujuane bana. Yeah. Uje ipata kunieleza kuhusu mtu wako kwako. Ndugu yangu tena ni mambo gani ambayo unaanza tena? Asa ndio ndo nakwambia sasa leo tumefika tena hapa mimi nilikuwa naenda tu kwa amani tena mambo ya siji mtu wa kwangu tena yanaanza kutokea. Ilikuwa tu ni mwiko hatuwezi kuyatajataja hivyo tu. Kwamba unasimama njiani na mwanaume mwenzako mnaanza kuzungumzia masuala ya mapenzi. Shit bro. Nisimanishi hivyo bana. Kuna akili chafu.
Ah. Sasa ndio hivyo, nyinyi hapo mnakosea. Hapa Afrika ukitaka kuweka misimamo yako kweli, wanaanza kusema una akili chafu. Haiwezekani kwamba wewe ukitaka kujieleza useme kwamba mimi hili ndio nakusudia kulifanya katika maisha yangu, na hili siwezi kulikusudia kulifanya, wanasema wewe una akili chafu. Hii haiwezekani. Unajua kaka, mtu akipata kuuliza kuhusu mtu wako, yani akiongelea mapenzi, si stori za kishoga na maanisha nawe bana. Ah, zi. Ah. Afrika, hizo stori zi bana. Ah. Kama ni hivyo basi inakuwa safi sana. Manake sisi tumepata kufunzwa. Kule kwetu watu tunaambiwa kwamba ili swala la mapenzi, hii ndio michezo ambayo staili za mbwa zinaweza kutumika, lakini milio ikaya paka. Tunaona hasa ndugu yangu. Lakini tatizo linakuwa hasa siku hizi ni kwamba ndugu zetu wanataka kubadilisha hii. Wanasikia sasa sijui wanataka milio ya punda ama nini. Lakini unajua kila kitu kina raha yake. Na ndio hivyo ndio nilikuwa nataka tu kwamba tuweke ka. Sasa nilikuwa nataka tu tuweke sawa. My sister. Ruby anakuanga sijui aje. She can't even defend herself. Come, love is blind then. I think I should be her eyes. They seem so happy in this picture. At one point, I actually envied them. Enyewe Tony, pole lakini. I use make. Jesus! Alisha kufa msalabani. What the fuck was that? Rada. Relax, eh? Leo mimi nikuja kama mwizi. Lakini usijali, eh? Siku yake kama haijafika, ustense. Usifanye msee hivyo wewe. Wewe ni gani? Nishafika. Oya cheki. Huu boys ndio anataka umpe discipline, sawa? Bora asikufe. Uy. Huo. Kusawa kweli?